wewe nakupa kazi ya kipumbavu sana. Yaani kila anayekatishia mbele, wewe kama angalia matako yake yalivyo. Kila mtu anayekatisha mbele, muangalie makalio yake. Utakuja kugundua kitu kimoja. Kuna wale ambao makalio yameshikana ambao ni asilimia kubwa. Alafu kuna wale ambao makalio yao yameachana kabisa, ni inaacha mfereji njia katikati pana kabisa. Na wanawa, yani tena kwa sasa naki ndo wengi. Nakuta yani wengi, yani njia pana, njia pana. Sasa mimi najiuliza, wale wanafanya nini? Maana ukiangalia sisi wote tunazaliwa sawa. Ukiangalia watoto, wote nakuta makalio yao yameshikana. Wote ukuti mtoto eti si ndo amezaliwa hivyo. Ukuti mtoto ambaye yani matako yameachana hivi. Yameachana na njia katikati. Hamna. Sijaona mpaka sasa sijaona, lakini kwa sisi wakubwa wazima especially wanawake ndio tuna hizo aina mbili. Unakuta mwingine njia yani mfereji mpana, tako mfereji tako hivyo. Sasa wanafanyaga nini? Ndio swali langu, wanafanya nini mpaka nakuwa hivyo ili na sisi wengine tuwaige? Wanafanyaga nini kikubwa? Mungu kawapa nini yani wao cha ziada mpaka matako yao yanakuwa naachana hivi? Yani yameachana kabisa, njia inakuwa pana.